GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa. Na kukumbusha tu, subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Okay, karibu tena na tena kwenye GenX Online TV. Natambua uwepo wako ni mzuri zaidi. Muhimu kwako ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate kufahamu mengi zaidi na kipi na nilipi ambalo linakwenda kujiri. Story kubwa ni juu ya ujio wa Chama kwenye klabu ya Simba, na moja ya kitu kizuri ni kwamba Chama leo hii ndio siku rasmi kabisa atakuwa mwenye kutangazwa rasmi kwenye kikosi cha Simba, na kuwa ni miongoni mwa wachezaji mahiri zaidi ambaye atakwenda kuitumikia klabu ya Simba tena. Amerudi nyumbani. Wengi ambao walikuwa kimsubiria Chama walikuwa kitamani kuyaona mengi zaidi, haswa juu ya ule ukubwa aliokuwa nao haswa akiwa uwanjani. Mengi zaidi pia tutakujuza kwa kupata details za habari na matukio mengine kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao walikuwa wakimkubali kinoma noma na kusubiria kupata kuyaona machachari ya Chama. Unatamani kujua nini? Unatamani kuona nini kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV yakimhusu mchezaji huyu mzuri zaidi mwenye uwezo mkubwa, nazungumzia Clatous Chama. Kuna mengi ambayo utaweza kuyaona na kuna mengi ambayo utaweza kuyashuhudia kupitia mchezaji huyu, mmoja wa wachezaji ambao mahiri lakini pia vile vile wana uwezo mkubwa kupitia katika kikosi hichi hapa cha Simba Sports Club. Kuna mengi ambayo ameyafanyia Chama. Leo hii Chama amerudi tena katika klabu ya Simba nyumbani, ambapo ameweza kuonyesha ukubwa mkubwa zaidi kwa kuitumikia klabu hii, na mengi ambayo ameyafanya tumeweza kujionea, na mengi ambayo ameyafanya tumeweza kushuhudia, na mengi ambayo ameyafanya tumeweza kutazamia. Tuna mengi ambayo tunataka kuyaona kupitia Chama hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Tuko pamoja, tutapata kuyasikia lakini pia vile vile tutapata kuyaona. Na kukumbusha tena tena, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi wa kwanza kupata habari zile za matukio mengi kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Tukumbitisha sana sana, hii ni GenX Online TV. Kipi ambacho unatarajia kukiona kupitia kwa Chama? Basi usisahau kusubscribe. Ciao.